miche itakayopewa wananchi mbalimbali katika maeneo haya. Lengo ni kuhakikisha kwamba tumefikia ile idadi ya miti serikali imetoa ifikapo mwaka wa 2032. Kupitia kwa hawa washikadau wote, the national government, ministries, departments and agency, na county governments, and all citizens of this country, tunatarajia, tukiungana pamoja, tunaweza kuachieve hiyo target. Na sisi kama Western, we even looking forward to surpass that target. Because kwama sasa tuko 20%. By 2032, we might be beyond the 30% tree cover. Nchi yetu tutatengeneza, ikiwa tayari, wananchi watakuwa nachukua bure, bila malipo yoyote. Lakini kwa vijana, tutaweka over kwa vikundi, ili wafanye what we call eco business. Watakuwa nachukua miche, wause kwa bei nafuu, ili pia wapate mapato kidogo. Tunafanya kazi na other government agency like National Environment Authority. Tutaweka miti ya conservation, lakini pia tutaweka miti ile itapatia wananchi faida. Tutaweka miti ya mbao, tutaweka miti ya matunda, na tutapia tutakuweka miti ya kurembesha boma, mashule, na pia itasaidia kwa kivuli.